unazoziona kwa hivi sasa ni Raila Amolo Odinga ambaye ndio kiongozi wa ODM ambaye siku hii ya leo inamhusu kwa 100% akiwa anaondoka nyumbani kwake pamoja na mkewe Aida Odinga ambapo mwanahabari wetu Nimrod Tabu yuko katika maeneo yale ili kupata picha za moja kwa moja na mtazamo wao. Kuna siku kubwa kama hizi hapo mbeleni lakini nafikiri hii tofauti kidogo la sivyo. Tuna furaha kubwa sana kabisa kabisa. Sisi tuna furaha kujiunga na Wakenya siku ya leo, siku ya azimio ambayo Wakenya watakuwa na uamuzi ya kuelekea mwaka wa 2022. Ndio. Najua bila shaka umeweza kutazama kwenye runinga wafuasi wanaokuunga mkono vile walivyofurika katika uga wa Kasarani. Je, una matumaini gani? Unaweza kuwaeleza nini hata wale ambao hataweza kufika? Nasema leo ni harusi. Ni siku ambayo Wakenya wanafaa wawe na furaha. Maana yake ni siku ambayo Mungu mwenyewe ametengeneza kwetu tuje pamoja kama Wakenya. Pale tumetoka, maana yake vile imekuwa mwaka huu umekuwa na changamoto mingi zaidi kwetu kama Wakenya. Lakini vile wanavyosema baada ya hiki ni faraja. Inaonekana sasa mwangaza inaanza kuonekana. Kwa hiyo siku ya leo itakuwa ni siku ya furaha kusherekea na kujadiliana na kisha tufanye uamuzi ambayo itatupeleka sisi katika mwaka mpya. Ndio. Sijaona hotuba yako lakini natazamia kwamba itakuwa ni ya kuwarai wafuasi wako zaidi, lakini pia nafikiri utakuwa unalenga kuwazungumzia wale ambao ni wapinzani wako kuwavutia na wao waweze kujiunga nayo. Tunaongea na Wakenya. Sio wafuasi wa Raila Odinga peke yake. Wale hata wapinzani wetu ni Wakenya. Kwa hivyo ile kitu tunasema tunaongea juu ya umoja wa Kenya. Wakenya waje pamoja kwa msingi ya kikabila, msingi ya kidini, msingi ya kijinsia, msingi ya kiumri ili tuweze kujenga taifa letu, tuweze kutekeleza ndoto ya waanzilishi wa taifa letu. Hiyo ndio sababu nasema leo ni siku ya Wakenya, si siku ya Raila Odinga au jamii yake au chama chake. Hapana, hii ni siku ya sisi zote wa Kenya tunakuja pamoja.